baraka ambazo Mungu ameachilia ndani yake kwa ajili yako. Kwa tafadhali tega sikio kwa makini kabisa, upate fursa ya kuweza kupokea hizo baraka usiku leo. Sasa ni kwenye neema ya mkono. Kwenye mkono kuna nini jamani? Nini Mungu amewekeza hapo? Njoo upate hayo maarifa na upate pia kupokea kupitia neema hii ambayo Mungu ameachilia ndani ya mtumishi wake. Karibu sana studio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Amina sana mtangazaji. Hongera kwa huduma na karibu sana kwa siku ya leo. Nashukuru sana. Asante sana. Amen. Na msikilizaji ambaye ndo kwanza unafungulia redio yako sasa, kumbuka tulianza ile siku ya Jumanne tukakuelekeza kwa habari kubwa sana, habari ya mkono, kwamba mkono unashughulikiwa. Na tumekuwa na watu wengi ambao wameweza kufika na Bwana Yesu amewatendea mambo makubwa na ya kushangaza. Umebaki wewe, lakini tumekuwa na watu ambao wanatamani sana kupewa maelekezo namna kufika. Kumbuka nilikuelekeza mahali tupo, tuko pale Mbezi kwa Msuguri. Unashuka kituo cha daradara, wanaposema kwa Msuguri, karibu kabisa na ile hospitali inaitwa Hospital ya Boch au Bochi Hospital. Lakini pia unaweza pia ukatupigia kwa namba zetu za simu ambazo tukua tumetaja msikilizaji. Kwa hizo namba utaweza kutupata, namba zetu ni ambazo sasa zichukue namba hizo na unaweza kaanza kutuma mara moja message, mkono wangu ushughulikiwe, namba ya 0752133973 0752133973. Namba nyingine chukua msikilizaji wangu ni namba ya 0713520772 0713520772. Lakini kuna wale ambao pia ungetamani, unaweza kutupata moja kwa moja live. Kwa wale wanaotufuatilia kwa njia Facebook na nini, una search kwenye Facebook unaandika Lucas Freddy. Lucas Freddy. Unaweka C badala ya K. Lucas Freddy, basi unatupata moja kwa moja. Na najua hata kwa muda huu tuko na watu kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini pia kwenye YouTube yetu unaweza kutusearch kwa jina la Apostle Lucas Freddy. Ukiandika Apostle Lucas Freddy unatupata moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutupata moja kwa moja kwenye YouTube channel nyingine ambayo imeandikwa TFP TV. Tent of Prayer TFP TV. Kwa hizo akaunti unaweza kutupata moja kwa moja. Hallelujah. Jana na juzi tumekuwa tunaendelea kutana na watu pale na watu wamefunguliwa sana sana. Nini kinachoendelea? Tuko na jambo kubwa ambalo Bwana Yesu amenipa kuweza kulishughulikia, linaitwa mkono, kushughulikiwa mkono. Na heading yetu tulipata kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19, sura ile ya Mwanzo sura ya 19 ambapo inazungumzia. Leo tutaanzia ule mstari wa 4. Maandiko yanasema hata kabla hawajalala watu wa mji, wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamuita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kwa jua. Lutu akawatokea mlangoni akafunga mlango nyuma yake akasema, basi na wasii ndugu zangu mstende vibaya hivi, tazama ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasii nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Msikilizaji, pale chini kuna kitu nataka ukione tena. Ule mstari wa 12. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe wanao na binti zako na wowote ulionao katika nyumba yako. Sasa pale chini ukiendelea, maandiko yanaeleza jambo fulani ambalo linatokea kwa Lutu, na ndio haswa leo ninatamani msikilizaji popote unaponisikiliza, twende tulione jambo hilo kubwa sana ambalo Lutu aliweza kutana nalo. Biblia inazungumza kwamba
inazungumzia kuwa kulikuwa na wageni wawili ambao wameingia katika nyumba ya Lutu, na hao wageni msikilizaji walikuwa ni malaika. Malaika wakaingia katika nyumba ya Lutu, na walipofika katika nyumba ya Lutu, maandiko yanasema walipokula, kabla ya kulala wakaja wenyeji. Wenyeji wakaizunguka nyumba, wakataka kumkabili Lutu vibaya, lakini baadaye Lutu akataka kuwatoa wale mabinti zake awape wenyeji ili wasiwaguse wale watoto. Nini kikatokea? Maandiko yanasema alipozungumzia kuwatoa wale watoto Lutu, ghafla wale watu aliokuwa anawasaidia, wale watu waliofikiri watadhuriwa na wenyeji, wale watu ambao akaogopa wasiguswe na wenyeji, wakanyosha mkono kutoka kule ndani, wakamshika Lutu kule nje. Msikilizaji nisikilize anachokuambia. Yaani Lutu alitaka wasaidie. Aliotaka kuwasaidia walimsaidia Lutu. Aliowaonea huruma wakamwonea huruma yeye. Ona jambo lilotokea msikilizaji. Biblia inasema ya kwamba walipomvuta ndani, wale wenyeji waliozunguka ile nyumba wakapigwa upofu. Wakatafuta mlango wala hawakuona mlango. Wakajaribu kutafuta, hawakuona mlango. Ajabu kubwa Biblia inatuambia alipovutwa mkono kuingia ndani, maana yake Lutu akawa salama. Na watoto wake wakawa salama. Na nyumba yake ikawa salama. Waliopanga mabaya kwa Lutu, wao wakaadhibiwa. Hawakuona tena. Hawakufanikiwa tena. Maajabu yaliyotokea msikilizaji. Baadaye maandiko yanasema wakamwambia Lutu, sasa wewe na mke wako, wewe na watoto wako, ondokeni. Huu mji unaenda kuangamia. Huu mji unaenda kuharibika. Huu mji tunaenda kufutilia mbali. Nini kikatokea? Biblia inasema ya kwamba walipomwambia namna hiyo shuko, Lutu akawa anakawia. Kawia. Lutu akawa anafanyaje? Anakawia. Kawia. Sisi tumekuja hapa. Nimekuja kuongea na kina Lutu wa leo. Wanakawia kwenye biashara zao. Wanakawia kwenye ndoa zao. Wanakawia kwenye mafanikio yao. Nataka nikwambie, wako watu wananisikiliza. Kila unalolifanya, unapenda kufanya, lakini haujawahi maliza. Unapenda uende mahali fulani, lakini hujawahi enda. Kila ukipanga jambo jema, unasikia uchovu wa mwili. Sikia jambo litokea. Lutu akaambia, ondoka hapa, wanaenda kuharibiwa. Lakini akakawia au akachelewa. Nini kilifanyika? Maandiko yanasema wale malaika wakamkamata mkono Lutu na watoto wake, wakamtoa nje. Nani akakamata mkono anayechelewa? Nani akakamata mkono anayekawia? Kuna watu wamekawia, hata wengine wanasema vibaya kwa sababu wamekawia. Nini jawabu lake? Wakamatwa nini? Mikono. Kuna upako wa kushughulikia nini? Mkono. Alipokamatwa mkono, akatolewa nje. Yeye na watoto wake. Biblia yangu inaniambia, alipotolewa nje, wakati amekamatwa mkono, ghafla Lutu akabadilisha maneno. Akasema Bwana wangu. Akasema Bwana wangu. Kabla hajakamatwa mkono, alisema Bwana zangu. Aliposhikwa mkono, akasema Bwana wangu. Msikilizaji, nini nataka ukielewe? Kabla hajakamatwa mkono, aliona maisha hayawezi kwenda. Kabla hajashughulikiwa mkono, alikuwa hana ujasiri ndani yake. Kabla hajakamatwa mkono, aliona haya ni mambo ya kitapeli. Walipomkamata mkono, macho yake yakaona, akili yake ikafunguka, mwili wake ukapata wepesi. Unaposhughulikiwa mkono, unapata wepesi wa mafanikio. Unapata wepesi wa kuendelea. Unapata wepesi wa kukabili adui zako. Kuna watu wananisikiliza, usiku hawalali. Kila wakifanya jambo wafanikiwi, wanauliza tunafanyaje? Anasema nimeombewa sana. Jibu halikuwa kwenye kuombewa, ilikuwa ushughulikiwe mkono. Ukishughulikiwa mkono, hayo mengine yanakuja.
sema aposto. Unaongea kitu gani? Ninaongea kuwa Mungu alipomtazama mtu mmoja anaitwa Musa, aliona huyu jamaa ni mtu mwenye upako wa kuwasaidia watu zaidi ya milioni 3. Lakini yeye mwenyewe Musa alijiona si chochote, kwa sababu alikuwa na kigugumizi, kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza. Biblia inasema Mungu aliposhuka kutoka mbinguni akakaa kwenye kijiti, anamsubiria nani? Anamsubiria Musa ambaye hawezi kuongea vizuri, ambaye ana kigugumizi, ambaye watu wamemkataa, ambaye watu wanamsema vibaya. Na Biblia iko wazi mwanangu, huyo Mungu akwenda kwa waliokubarika, alienda kwa anayekataliwa. Ukisikia niko kwa studio hii, mahali popote unaponisikia, kuna mtu anasema sioni kufanikiwa, sioni kuendelea, watu wanasema vibaya, kazi zangu haziendi, kazini ni vita, ninaanza kazi simalize. Nimetumwa kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili yako. Bwana amenituma ili wewe uinuliwe tena, ili umuone Kristo tena. Oh my God. Biblia inasema aje shuko. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, wewe ndiwe utakayeokoa Israeli na mikono ya Farao. Musa akajiangalia vile alivyo, akasema haiwezekani, mimi nina kigugumizi, mimi sikubariki na watu, watu wananikataa. Mungu akajua tatizo sio kigugumizi, tatizo ni mkono. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Ndipo akaambiwa, fimbo ya mkononi mwako. Fimbo ya wapi? Ya mkononi. Fimbo ya mkononi mwako, ilushe chini. Akalusha fimbo, ikawa nyoka. Akamwambia chukua tena, ikawa fimbo. Kitu gani kilibadilisha fimbo kuwa nyoka? Ni upako wa mkono, ni uwezo wa mkono, ni heshima ya mkono. Tukiombea mikono wiki hii, tukishughulikia mikono wiki hii, pesa ikiingia mkononi mwako itakuwa ni ya kwako. Lakini walipoharibu mikono yako, pesa ukiikamata haifanyi lolote. Hata ikija kwako haikai kwako. Shida sio wewe, shida ni mikono. Umeombewa sana, bado matatizo. Umetabiliwa sana, bado matatizo. Unahitaji nini ushughulikiwe? Mkono. Unangoja nini? Namba hizi nilizokutajia haraka haraka, msikilizaji, anza kutuma message, useme mkono wangu ushughulikiwe. Namba ya 0752133973, 0752133973. Tuma message mfululizo au 0713520772, 0713520772. Shuko. Biblia inasema hivi, kamanda. Maandiko yanasema Musa aliposhughulikiwa mkono, akajikuta amekuwa jasiri. Aliyemkimbia Farao akajikuta sasa ni jasiri. Yes. Ujasiri unatoka wapi? Dio. Ni baada ya kushughulikiwa nini? Mkono. Heshima inakuja wapi? Dio. Ni baada ya kushughulikiwa nini? Mkono. Hata uliambiwa wewe ni tasa, hauwezi kuzaa. Shida haiko kwenye tumbo. Shida iko kwenye mkono. Unasema huyu nabii anaongea kitu gani? Iyawezekana ni jambo jipya, kwa sababu Mungu ana jambo jipya. Akamwambia Yakobo, mimi ni Mungu nitendee jambo jipya. Jambo jipya Bwana amenituma nalo Dar es Salaam. Ni jambo gani? Watu wa Dar es Salaam na viunga vyake washughulikiwe mikono. Unapenda kufanya biashara, lakini ukianza biashara inakufa. Unapenda ufanye malengo, unapoanza malengo yanakufa, hayajawahi kaa kwako yakadumu. Shida ni nini? Dio. Ni mkono. Na mkono tufanyeje? Dio. Ni lazima ushughulikiwe. Unashughulikiwa na nani? Mkono. Dio. Na aliyepewa jambo la mkono,
ukiona nasema mkono, ujue huyo ndiye aliyepewa kushughulikia mkono, aliyepewa unabii ndiye mwenye jibu la huo unabii. Oh my God, maandiko yananiambia ya kwamba aliposhughulikiwa mkono akawajasiri, akarudi, akaenda kwa adui yule yule aliyemnyanyasa, yule yule aliyemtesa miaka yote. Naongea na watu ambao wameteswa sana, shuku, wameonewa kwenye familia zao, wameonewa kwenye kazi zao. Right this time napozungumza, Mungu anakwenda kuachilia jambo jipya kwenye mji wa Dar es Salaam. Hallelujah. Ndio. Oh ho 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 ho. Hallelujah, hallelujah. Yes. Sikiliza msikilizaji wangu ambaye unafanikiwa sasa kunisikiliza moja kwa moja kwenye studio za 99.3 Praise Power Radio. Yes. Mungu amenipa hicho kibali kwa sababu kila majira Mungu alifanya jambo. Dio. Sasa angalia kitu kilitokea kwa Lutu msikilizaji. Alipokamatwa mkono, akaona upya, akafanikiwa kuona. Dio. Kabla hajashikwa mkono, Dio, alikuwa hawezi kuona. Ndio maana alisema Bwana zangu. Dio. Baada ya kushikwa mkono, Dio, akasema Bwana wangu. Yes. Maneno gani akayatoa zaidi baada ya kusema Bwana wangu? Biblia inasema namna hii. Inasema akamwambia malaika, Dio, nimeona mahali panaitwa Soari. Yes. Nimeona mahali panaitwa Soari. Ninaomba niende hapo Soari. Dio. Ni baada ya kushikwa nini? Mkono. Kabla ya kushikwa mkono, Dio, alikuwa haoni lolote. Yes. Kuna watu ninaongea nao hapa, Dio, hawaoni lolote mbele yao. Dio. Wengine wamekata tamaa. Dio. Wengine ni madeni yamewakabiri, haoni mlango wa kulipa madeni. Dio. Wengine ni watoto wanateseka. Dio. Haoni mlango watoto kuwa salama. Maandiko yanasema aliposhikwa mkono, akaiona Soari, akapaona mahali fulani. Dio. Kwa ajili ya maisha yake. Mm-hmm. Kwa ajili ya kesho yake. Yes. Mungu amenipa neema sasa. Dio. Manake kwa wale ambao, Dio, adui aliwazuia usione mahali. Dio. Hili ni wiki la kuona. Yes. Wewe ambao ulikuwa hauwezi tena. Dio. Hili ni wiki la kuweza. Dio. Kazi yako nyepesi. Mm. Nini unatakiwa ufanye? Dio. Lazima ushughulikiwe nini? Mkono raposaka. Sikia msikilizaji. Mm. Najua umeombewa. Mm. Najua umesali. Najua una ibada. Mm. Iyawezekana umefunga na kuomba. Maandiko yanasema namna hii. Danieli alifunga siku ngapi? 21. Lakini malaika akatumwa kwa Danieli. Akamwambia Danieli, nimetumwa ulipoanza kuomba. Tangu siku ile ya kwanza, Mungu alisikia maombi yako. Mimi nimekuja Bwana, amesikia maombi ya familia. Amesikia maombi ya wafanyabiashara. Amesikia maombi ya wanaonewa kazini. Wafanye nini sasa? Washughulikiwe mkono. Oh, oh, oh. Hey. Kuna watu hawaelewi nini maana ya mkono. Mm. Hakuna mambo yanaweza kwenda bila mkono. Ili mambo yako yafanikiwe, jambo lolote linahitaji mkono. Hauwezi ukashika kama hauna mkono. Hauwezi ukakula kama hauna nini? Mkono. Hauwezi kupigana na adui kama hakuna mkono. Wale walioko sini wanaelewa. Hauwezi ukaandika kama hakuna mkono. Kwa ninapozungumzia mkono, nazungumzia hatima ya mema ya mtu, nazungumzia hatima ya mafanikio ya mtu. Ndio maana tukishughulikia mkono, Dio, mtu lazima afanikiwe. Yes. Tunaposhughulikia mkono, Dio, majibu lazima yatokee. Kuna mtu ambaye alifika jana, anasema amezunguka kwa waganga, ameenda huko na huko, mambo yakawa ni magumu, lakini alipofika tukakamata mkono wake, nikaachilia upako kwa ule mkono, ghafla mambo aliyoteseka nayo miaka mingi yamefunguka. Pingili za mgongo wake aliambiwa asifanye kazi. Mwili wake ulikuwa umeharibika. Alienda kwa mashehe, akaenda kwa waganga, bado hali ilikuwa ni ngumu. Jawabu lake aliposhughulikiwa mkono, mara hii jambo likafanikiwa. Mara hii akaanza kuona wepesi, mara hii akaona afya. Naongea na wakazi wa Dar es Salaam, wakati wa kushughulikiwa mkono ili uende mahali pako umefika, hauhitaji kuchelewa.
Unapoenda sasa kusikiliza shuhuda za watu waliosikia na wakafika, watu waliosikia tu kwa redio wakafanikiwa kufika, mwanangu sikiliza, ukiona una dalili hizi chache, nataja dalili hizi chache za mtu anayestahili kushughulikiwa mkono. Mtu wa kwanza, oh my God, mtu wa kwanza ni mtu ambaye huwa anaanza jambo lakini hajawahi kumaliza. Mfano, unaanza kujenga haujawahi maliza, unaishia kwenye pagara. Ulianza kusanya fedha ya kiwanja lakini haikufika mahali fulani. Mulianza kampuni lakini mefika mahali kampuni iko kwenye wakati mgumu, unatamani kuifunga. Ujue shida yako ni mkono. Lazima tushughulikie nini? Mkono. Jambo la pili, kuota ndoto za kufukuzwa na wanyama. Ukiona unaota ndoto unafukuzwa na wanyama, tena wanyama wanaozungumza, unaona vile ng'ombe anakufukuza afa anasema nikukukamata, ujue unatakiwa kushughulikiwa mkono. Unaweza kuwa ndoto ya kufukuzwa na wanyama au ndoto ya kutupwa shimoni au kutumikia shimoni. Ukiona na hali hiyo, msikilizaji, ujue wewe unahitaji kushughulikiwa mkono. Dalili ya tatu, na wewe ukijua ni wewe, hutakiwi kukawia, ni haraka haraka. Dalili ya tatu, kula vyakula kwenye ndoto. Hasa unapokula vyakula na watu waliokufa, mara kadhaa unakula vyakula kwenye ndoto na watu waliokufa, ujue unatakiwa kushughulikia nini? Mkono. Liko jambo lingine ambalo liko kwenye kumbukumbu shuko, linasema kukosa amani bila sababu. Yani hujui kitu gani kimesababisha, unakuta tu umekosa amani, umekosa furaha. Ujue hilo jambo unahitaji kushughulikiwa mkono. Liko jambo lingine ngine, msikilizaji, kusingiziwa na kupotea potea kwenye familia. Unasikia ndugu alipotea, mtu alipotea. Sasa kuna watu wanapotea hata kiufahamu, yani yuko hapa lakini amepotea. Na kwa sababu ya kupotea, unaweza kashika pesa mkononi ukaidondosha au kasahau kabisa ulipoweka. Ujue unahitaji kushughulikiwa mkono. Tunapoenda kusikiliza ushuhuda wa huyu mtu aliyeteseka na alisikia hapa kwenye redio na akafika, wewe kazi yako chukua hizo namba, anza sasa kutuma ujumbe, mkono wangu ushughulikiwe, kwenye namba hii haraka haraka ya 0752133973 au 0713520772. Kwenye ushuhuda huu tu sikiliza ushuhuda kidogo, baada hapo nitaenda kupokea simu za watu na kuweza kuomba na wengine kuwatamkia maneno ya kinabii. Come on.
Na mpenzi msikilizaji mahali popoto na potusikiliza, hizi ni baadhi ya shuhuda ya watu waliofanikiwa kutusikiliza na wakafanikiwa kufika pale mahali ambapo mambo makubwa haya yamekuwa yanatendeka. Sasa dakika chache hizi naanza kupokea simu za watu kuwatamkia maneno ya kinabii lakini kushughulikia mikono yao. Anza kupiga mfululizo kwenye namba ya hizi namba ambazo amekutajia, namba ya 0752133973 au 0713520772 lakini